Mana akaunti yako? Jambo afande. Roja. Nakupata Roja. Nipenda sio silipo wapi area? Mbona sasa hivi na kibogo sana unaondoka. Omba afande. Kupata afande omba. Asante sana. Shikamoo. Marahaba. Nakuja kumaliza mjomba wangu yuko hapa. Baba tu. Sote. Ndio baba tu ndani. Amekamatwa na kusagana. Wewe mtoto mdogo ama swala huyawezi. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kulifuatilia hili jambo na nisipolishughulikia mimi nani atashughulikia? Unataka kuniambia kwamba hakuna mtu mzima zaidi yako wewe? Sina kumtegemea zaidi ya mjomba wangu na yeye ana hiyo biashara. Unamtetea muuza bangi? Sio kama namtetea, afande. Moyo binadamu ni hatari kwa binadamu mwenzie. Nini? Moyo binadamu ni hatari kwa mwanadamu mwenzie. Nini unamaanisha? Ubaya au wema upo ndani ya moyo binadamu. Ila tambua afande, tamaa ndio mbaya kutoka ndani ya moyo. Kweli eh? Hebu sasa nawe sema na moyo wako. Ni kwa mjomba wangu amekamatwa na bangi? Mimi sina jibu la kukupa katika hilo. Ushanielewa? Nitakuelekeza kwa mpelelezi wa kesi ya mjomba wako, sawa? Yule msofe yule bwana bado mbishi sana. Amekataa kuuza? Amekataa. Kwa hiyo ndio tunazungumza na afande Dani hapa kuona nini kinaweza kufanyika cha haraka. Sasa kimi ni bora zaidi na kuja niko hapo mtaani kwetu hapo kwa ule mtaa wa pili. Nakaona kale katoto. Sasa kwa nini hujakagonga? Ungekapushilia mbali huko bwana. Kangekufa kale ingekutumaliza kesi. Yaani hapa mtaani kanatupa kero kweli yani. Kanatutia hivi. Susan. Abe. Bako anauza madawa sasa. Sasa natoa magonjwa. Usake liko hapa. Kumbe nitoe mjomba wangu niondoke naye. Sina maana hiyo. Na maanisha anauza bangi, si ndio? Lakini ana hiyo tabia. Unabisha nini wakati ndio tumemkamata naye? Sawa. Sasa ili atoke nifanyaje? Ili atoke inahitajika milioni 5. Milioni 5? Ndio, vinginevyo mjomba wako ataozea gerezani. Sasa mimi milioni 5 naitolea wapi? Hata mimi sijui. Cha kukushauri tu labda uuze nyumba. Hakuna namna nyingine. Sasa mimi nitaishi wapi? Maana hela yote nitaileta hapa. Kwa hiyo nataka mjomba wako ateketee, sio? Hapana, yeye ndo tegemeo langu. Inabidi uuze nyumba ili uweze kuokoa tegemeo lako. Sawa. Unaweza kwenda. Hata kuniona unioni au? Kwani si umekuja kwangu? Ndiyo. Lengo lako la kuja asubuhi yote hii ni nini? Si nimekuja kusalimia au? Ulinisalimia sikukujibu? Hapana. Basi funga mdomo wako mimi niende shule. Hivi wewe, jeuri yako itakufikisha wapi? Angalia mnavyoishi maisha magumu kwanza. Hivi wewe na wazazi wako mna ukichaa au? Nani amekwambia mimi naishi maisha magumu? Ni wewe. Wewe mtoto tajiri? Ndiyo, kwani unanionaje? Ungekuwa mtoto wa tajiri, ungekuwa umekaa nyumbani watu ndio wanakufuata wewe. So wewe, kuamka asubuhi na kufuata tu majumbani kwao. Kwa unanidai? Hapana, sikudai. Sikiliza. Mimi sio dhaifu. Dhaifu hawezi kuzuia dhuluma. Kwa hiyo hapa hamna kitachozulumiwa. Unajua unachekesha sana. Kwani nimekuwa katuni? Najua hapa haki hazipatikani, ila kwa juhudi zangu mjomba wangu atatoka. Ina maana mimi hapa nimekuwa mlinzi.
Vipi mjomba? Poa tu. Mjomba, siku ile ulinikimbia. Kwani shida yako ni nini hasa? Napenda kuona watu kwenye mwenendo bora wa kijamii na sipendi kuwavuta bangi. Ni kitu ambacho nimekizoea. Upo uwezekano wa kukiacha? Unapenda niache? Ndiyo, napenda uache na wachukie wale mabangi, wauza bangi na mwishoni wavuta bangi wanakuwa na tabia mbaya. Sawa, nimekuelewa. Wewe ni mtoto mzuri na mwenye maneno mazuri na kwa ajili yako nitaacha. Kweli mjomba? Kweli, na hapa ninavyokuambia sitavuta na sivuti, na nilikuwa naelekea kijiweni kwenda kuvuta, lakini kwa heshima yako siendi tena kijiweni. Mjomba, mimi ni mdogo sana kwako. Nashukuru sana kwa kupokea ushauri wako. Binadamu tumezungukwa na nyakati mbaya sana. Kiburi, dhulma, yote vimetutawala. Hatunufaiki na tunalo na tuulize vizuri. Haya, bye. Pole sana mjomba. Asante mjomba. Nishapoa. Tujani ni mjomba. Mfikishaji alikuwa muongo na msikilizaji alikuwa mjinga. Ni kweli. Lakini mjomba, mimi sina kosa lolote. Ni kweli mjomba. Unapotaka kupambana kitu kigumu, sasa tutaki kuwa laini. Eti kumbe lengo lao tuuze ile nyumba yetu. Sasa tukiuza ile nyumba yetu sitaenda kuishi wapi? Lengo lao nataka sisi tuwe chini yao. Fadhali. Abe, Mama yako alikuwa mwanamke jasiri sana, kama unavyomwona Simba. Na wewe leo unafuata njia zile zile za mama yako. sikuangushi mjomba, wale wajenga tu mtu, mke na mtoto wao. Sana pambana. Wewe uonyesha kwamba sasa kila kitu kama wanavyozaliwa wao. Hilo ndio lengo langu, nataka kuonyesha kwamba hela sio kila kitu wanavyozaliwa wao. Alafu kitu kingine, nakuomba uwe na amani mjomba. Usana wasiwasi mjomba. Mimi nakuaminia. Wala usije kuuza ile nyumba. Hakikisha ile nyumba iuzwe. Sawa mjomba, nyumba haiuzwi. Kwanza kabisa tutavunja yote, alafu tutajenga vizuri. Tutaanza kufunga sasa mabata, zinga wale, kuku, mbuzi kidogo, ng'ombe, na najua unapenda ndege. Tutafuga njiwa hapa na wale ndege wengine wadogo wadogo, ili ukija unaviangalia unacheza nao, vinaruka ruka hivi, vinaruka Yaani baba, hapa itapendeza kama nini? hiyo. Chakua sana. Hatuwezi kubata hivi, lazima tuvunje. Sote Na mwapa. leo nimekuja kirafiki sana, sijamkali kama ulivyozoea. Kweli leo uko kila kitu. Napenda kukuuliza, uko tayari kuangamia? Ujue bwana, mtu mwadilifu ngumu sana kuangamia. Nani mwadilifu? Bila shaka mimi ni mwadilifu, na ndio maana na uhakika na haki yangu nitaipata. Sasa sikiliza nikwambie, cha msingi uza nyumba. Niuze nyumba? Ndio, uza nyumba. Ukiendelea kung'ang'ana humu utapotea. Ile nyumba ndio msaada peke yake ya kukusaidia wewe. Halafu nikiuza sasa nitaishi vipi? Kuishi utaishi tu, ili mradi utoke humu ndani. Sio sehemu salama hii. Ukiendelea kung'ang'ana utaendelea kuteseka humu ndani wewe. Afande, labda nikwambie kitu kingine. Humu nilipo mimi nipo eneo salama sana. Bora kuishi humu kuliko kuuza nyumba yangu. Hivi nataka kukuuliza, pale unauza nyumba au unauza eneo? Iwe nyumba, iwe eneo, nishasema mimi siuzi kitu chochote, kwa sababu ardhi ni utajiri mkubwa sana hapa duniani kuliko pesa. Una uhakika na unachoongea? Ndio maana nikakiongea kwa mimi naona naye. Alafu afande, wewe kwani unapenda kwa mtumwa juu wewe ninazo wewe? Nani mtumwa? Wewe ujioni bwana, mtu umesoma, una elimu yako mtanashati, lakini bado umesimama katika haki. Kwa hiyo unataka haki? Nataka nikwambie, katika hii dunia hakuna haki. Sasa wewe unaofikiri haki, endelea kuwa kusubiri haki. Unaona?
Wewe mtu gani unasumbua kila kitu? Umeeleza unataka kusaidia hapo bado unaendelea kwa mkai. Hakuna utoze huko ndani. Yaani kama ningejua hii njia tunakutana na kinyago kama hicho, haki ya Mungu nisingepita mliki. Na unatakia nini tupite huku? Yaani anavyoonekana tu hata kula alijala. Hata nyenyea pia amjala. Au tumbo lako ina kioo. Inaonyesha mmekula vinono, alafu mnajua pesa zimefanya mmekuwa wajinga. Nani mjinga? Sasa nyinyi. Masa mimi sijala, mchikiana nini? Yaani mimi nakuchukia sana wewe mtoto. Mimi nakupenda sana wewe mtoto. Lazima unipende kwa sababu mimi ni mtoto wa kitajiri na wewe mtoto wa kimaskini. Ninyi sio matajiri. Ninyi ni wajinga wa akili tu. Hamjitambui ndio maana mnaangaishwa na hayo mambo ya kidunia. Hivyo mtoto, nani alikupa kiburi hivyo cha kuongea na sisi hivi? Nataka niwaambie, msiamini pesa ndio kila kitu katika dunia. Naweza mkawa na pesa na mkakosa mnachokuta. Kama kipi? Yupo siku nitamtajua hivi. Sheteke kama mtafuna na nguvu. Yaani mtoto mwingine naongea. Yaani mama yule siku yake tu moja na migao kama kigogo cha buti. Aende zake. Na mwaka huu mtakoma. Yaani kwa jinsi ninavyoona kale kabinti kale katakataa kuuza ile nyumba. Ulimpata ukamweleza? Hapana, jambo hilo sijafanya. Mimi ninachokushauri wewe mpate ukamweleza hapo uone atakujibu nini. Na je akikataa? Jambo dogo sana hilo. Fanya kama ulivyofanya mwanzo, watume watu wakavute bangi pale, tutamkamata kama alivyokamatwa mjomba wake. Hiyo idea nzuri. Idea nzuri. Na sasa nikujuze kidogo. Ndio. Nimetenga budget ya shilingi milioni 10. Ndio. Sasa kwenye hii 10 sijui nikupe 5, sijui. Lakini wacha wewe nikupe milioni 3. Milioni 3 zimekuwa zangu. Za kwako? Za kwangu mimi. Sasa mimi nataka nimuonyeshe. Nitampa shuruba yule. Ndio. Yaani ule kwanza mwanzo nilikwambia tutakupa milioni 5. Ndio. Sasa mimi nitakafuata nitakamwambia bwana ule bwana kawaonea huruma sana, kawaongezeni milioni 2 zitakuwa 7. Ndio. Sasa kakikataa ni mikofi tu. Hapa makofi ule lazima akubali. Hawezi kumkosesha milioni 3. Wewe milioni 3? Shapata kiwanja. Fanya kazi yako vizuri. Utaona mwenyewe. Sawa. Yaani nitampa shuruba. Nitamuonyesha kuna watu wana roho mbaya sana. Sasa kula bia. Yaani nitamuonyesha tuna roho mbaya mjini. Kula bia. Bila shaka upo kwa ajili yangu. Kabisa, swadakta. Nipo kwa ajili yako. Shida yako ni nini hasa? Mimi nataka kuinunua hii nyumba. Hiyo ndio shida yangu kubwa. Kwa shilingi ngapi? Nadhani milioni 7 itafaa. Da, wewe kama hiyo ni hela nyingi sana. Huwezi kupata hasara. Loko ya wanangu. Ninyi ni maskini. Sasa ninachofanya mimi ni kutoa msaada. Utatumia milioni 5 kwenda kumtoa mjomba wako kule alikoekwa kule Lupango. Alafu akitoka mnaanza maisha na zile shilingi milioni 2. Huo ni jambo zuri sana hilo. Mnaweza kwenda kijijini mkaanza maisha yenu kule. Mkaendelea kuishi kuliko kutesekea huku mjini huku. Inaelekea na huruma sana na sisi. Mimi nina huruma sana. Ni kama tu mchungaji wa kondoo bwana. Lakini shida ni nyinyi tu wenyewe hamtaki kupauza. Sio kama tutaki kupauza. Wewe ni maskini tu unajifanya maisha mazuri, kumbe maskini wa kutupa. Tasikiza, siku nyingine usimpotezee muda wangu. Susan. Kutoka kiburi sana. Haya, tutaonyeshana.
Bwana ndugu yangu, samahani, nahitaji unisaidie kama ulivyosaidia juzi. Hapana. Nitakupa pesa kidogo kama shilingi 50,000. Lakini itakuwa ya mwisho. Sawa, hata mimi sihitaji tena. Wapi? Ni pale pale. Kwani jamaa katoroka? Wala hajatoroka. Yupo na anashikiliwa ndani. Sasa tunafanya hivi tena ili akamatwe nani? Kiujumla pale pana mpo wake na nataka pia huyo ashikiliwe. Kwani familia imekosea nini mpaka mnataka kuwapoteza? Kuna mambo wanafanya mimi yananiuzi sana. Yaani napata hasira sana. Sawa. Mimi nitaenda. Muda gani? Nafikiri uende muda huu. Nimewacha nende zangu polisi nikawalete. Okay. Nipe changu kabisa. Mjomba wako anasoma? Je, unataka maisha ya mjomba wako yaharibikiwe? Akiona mwenendo mbaya mjomba anaweza akaharibikiwa. Lakini yule kichwa mimi namwamini kuharibikiwa ngumu. Ukiendelea kuwa mkaidi, maisha ya mjomba wako atakuwa hatarini sana. Kitu si shari kuliko adhabu yake. Na pia vile vile kitu si heri kuliko malipo yake. Na kila kitu duniani hapa ukisikia ni kikubwa sana kuliko hata kukiona. Unamaanisha nini? Maana bado itabaki kwa kwangu, kwa sababu hata nikielekeza nyinyi vichwa vyenu hamwezi mkaelewa mimi namaanisha mimi. Kamanda, unamsikia anavyojibu? Huyu ni mjeuri sana huyu. Na ndio mimi nataka tufunze adabu. Bwana mkubwa, mbona uko na lolote ambalo umelikusudia kuhusu mimi na mjomba wangu? Mungu naye na ili yake amekusudia mengi kuhusu mimi na mjomba wangu. Hizo pesa zako haziwezi zikakufanya ukapata kile unachotaka. Umeelewa? Utanielewa mimi, utaelewa kama mimi narombaya. Mimi narombaya kwa kweli. Utaanza ndani. Basi. Okay, sawa. Alawa. Afande alawa. Ndio mwendelee na majukumu kidogo hapa. Sawa. Basi wewe. Jambo. Sijambo, mbona uko hapa? Mbona unakaa hapa? Ndio nakaa hapa, mjomba wangu amekamatwa. Ina maana aliokamatwa ni mjomba wako? Ndio, ni mjomba wangu. Tuondoke. Wapi? Wewe unaniamini mimi? Ndio, nakuamini. Hivyo hivyo ulivyo. Usiingie ndani, usifanye chochote. Twende tuondoke. Sawa, mjomba. Twende.
Mbona hakuna mtu sasa? Mpango wangu unafeli sasa. Hakuna mtu kivipi? Mimi kuna kijana nimemkabidhi kazi. Atakuwa ameenda wapi sasa? Labda tumsubiri, manake lazima tumkamate mtu. Tamkamataje sasa? Yaani tunafanyaje? Lakini huyu mtoto mimi ndio karata yangu ya mwisho. Nikuombe kitu kimoja. Ninachotaka ni ushirikiano wako ili niweze kufanikisha hii kazi yako. Kivipi? Sijakuelewa. Una maana gani? Pesa ndio kila kitu. Wewe toa pesa nikukomeshia kazi yako. Ina maana unataka pesa yako mapema? Yeah. Sasa lakini swali langu linakuja moja. Tutafanyaje ili kumdhibiti na huyu ni mtoto tena ni mwanafunzi? Nipatie pesa, nimpe kesi, nimpeleke mahakamani. Sawa basi, fanya kazi. Mimi kesho jioni na kote lako yote. Kwani kuna nini? Nimefanya makosa makubwa sana. Makosa gani? Nilipewa kazi, nikaenda kuchukua bangi, nikaja kuvuta baadhi ya mikono tu ili mradi mjomba wako tu akamatwe. Kivipi? Huo ndio kweli. Na leo ilikuwa wewe uje ukamatwe ili iwe rahisi kuuza ile nyumba. Mimi siwezi kuuza ile nyumba. Lengo lake si nataka kutunyanyasa sisi maskini. Ila mimi nataka kumuonyesha kwamba pesa sio kila kitu. Acha ujinga. Sio ujinga. Mimi nataka kuthibitishia kwamba pesa sio kila kitu. Sitaki kuamini, ila ninachoamini pesa inaweza kufanya chochote. Mjomba, nataka uamini. Pesa si kitu, ila utu ndio kitu. Hivi tutatumia njia gani? Nataka ushirikiano wako ili mjomba wangu aweze kutupa ndani. Na wewe ndio kila kitu. Sawa, nitakusaidia kwa sababu nimebadilika kupitia wewe. Nashukuru sana. Haina shida. Msote! Sikiliza Msote, nimekuja kukuomba kwa mara ya mwisho. Uza ile nyumba utoke huko ndani, ni shida. Hapana. Kwani umekuwa kitu gani? Mpaka unataka kufanya mambo hayo? Uone kama kuna kitu baada ya kitakuja kuharibika. Nakuambia uza nyumba ili tatizo liishi. Mimi sina matatizo. Ila tatizo unalo wewe na ule bosi wako. Tena naombe uyamalize hayo matatizo yenu jamani. Hivi kwa nini unaendelea kuwa mkaidi mkubwa wangu wewe? Kwa nini usitoke ule yani ukamsaidia mjomba wako? Hivi muone anaenda mtaani kule watampatia nini? Uone lini tatizo? Hivi mkuu wa kituo hiki akija kujua wewe ujinga unaofanya wewe, atakufanya kitu gani? Hakuna atakayejua na nakuhakikishia hautatoka huko ndani mpaka ile nyumba utakapoiuza. Nakuhakikishia ukweli. Hii inabadilika hii. Sio kashangaa siku maskini kama mimi nikaja kula kwa miguu. Nani akula miguu? Kumbe wewe mpumbavu mmoja unatishana na alizonazo. Sasa nataka kuambia hapo ulipo kwenyewe ujue tu mjomba wako anaishi katika mazingira yako. Yule anaishi vizuri. Tena ninapokuambia mjomba wangu mimi atakuja kunitoa ndani. Yaani unategemea mtoto wa kike kama ule aje akutoe wewe? Wewe kutokana na busara zake na hekima alizonazo ananitoa mjomba wangu mimi. Wewe jiongopee. Jiongopee na kuambia. Mimi sijiongopee, lakini mimi najiamini. Ananitoa ndani mjomba. Okay, tutaona. Wewe endelea kuwa mbinguni, tutaona. Basi nyinyi tutaona. Naam. Kama ikikaza sana basi uelekea kukatika. Unamaanisha nini? Matatizo yakizidi yaelekea kuisha. Upo sahihi. Kauli njema ni utajiri mkubwa kuliko pesa. Unaweza ukawa na pesa ukaribikiwa na kitu chochote kile huku na pesa mkononi. Ni kweli. Maskini siku zote wema ndio utajiri wake. Maneno yako mazuri. Utanisaidia kutoa mjomba wako? Ngoja tule kwanza, alafu tutajua nini cha kufanya. Sijamkuta amekaa sana. Kwa nini kukaa mpaka mwisho mpaka wamuone nduka? Nyie mfika? Sisi tulifika. Sasa mlimkamata nani ikiwa mlengo wa yuko? Na kwa nini mumpe kesi jamaa ya kuuza au kuvuta ikiwa afanye biashara hii? Noel, hivi niongee mara ngapi ili unielewe? Lakini mpaka mnampa kesi mtoto mdogo ambaye ni mwanafunzi, mnataka kumharibia maisha yake. Inavyoonekana wewe ndio umemtorosha katika ile eneo pale. Hapana, sikumkuta tu. Kumbe nini? Hamna, sikumkuta tu. Mimi namchukia sana yule jamaa. Na ninataka aondoke katika ule mtaa. Na lengo langu kuu sasa ni kuinunua ile nyumba. Lakini kwani hamwezi kutumia njia ya kiungwana hivi? Noeli, unanifundisha mimi kazi ya kufanya? Unanifundisha mimi cha kufanya? Hebu ondoka.
gari, ondoka. Sawa bosi. Nimerekodi mazungumzo yangu mimi na Baba Monica. Huo ni ushahidi wa kwanza. Vizuri sana. Hebu nisikilizishe. Hilo tu. Hata usijali. Umesikia hayo? Ndio nimesikia. Jaanza kunipatia hiyo simu. Uende nayo wapi? Nataka niende nayo kituo cha polisi. Alafu huwa napata muda kuongea na mjomba. Naweza kumkabidhi hiyo simu ili arekodi mazungumzo yao. Sawa, chukua. Nahitaji kwenda muda huu kwa sababu kesho siendi shule. Unaweza kaenda, sawa? Mtoto anakili kama mchwa. Hiki nini? Chakula. Chakula umemletea nani? Mjomba wangu. Nani anaitwa? Msoto. Msoto wewe kumuza bangi maarufu? Mungu atuone hicho chakula. Ndio kwanza. Onja na huko. Haya, funika.
Dhamira yako wewe ni kuona mjomba wako anasoma vibaya, si ndio? Lakini afande, mimi siwezi baki. Sikiliza nikwambie Msote. Endapo utaendelea kuwa mkaidi, hata unga nitakubambikizia. Kubali kumuuzia bwana nyumba ili uweze kusalimika. Endapo utaendelea kuwa mkaidi, utaozea jela mimi nakwambia. Siwezi kuuza kitu chochote. Mimi niko lazima nimpe hata bure. Lakini uteni kesi jamani, nimekaa kiuongo. Kesi hii haiwezi kufutwa. Pako ukubali kudhaminiwa na pesa hiyo itapatikana kwa njia ya kuuza ile nyumba tu, si vinginevyo. Kwa nini unakuwa mbishi wewe? Kwa nini unataka kupoteza uuzaji na kwa ajili kwa nyumba kama kwa nyumba gani ile? Kubali kuuza nyumba usalimike wewe. Si una nguvu kabisa, utaenda kupata nyumba nyingine wewe. Acha ujinga. Uza hii nyumba kwa mtu. Mimi na akili zangu timamu. Siwezi kufanya hivyo. Siwezi. Msote. Mimi nimekuja hapa, nimejitolea kuja kukusikiliza. Ulimaliza hili jambo vizuri tu. Nikupatie pesa, unipatie ile eneo pale. Umalize hii kesi yako. Mwenyewe uone kwa hii kesi ni mbaya sana. Kwani hakuna maeneo mengine mpaka uje ununue eneo lile? Afu nikishauza mjomba wangu mimi ataka wapi? Uje chukiza yako hizo. Ndio sababisha mpaka umenipambikizia kesi ya kuuza bangi. Unachotaka uweze kukipata ndio ushahidi utakapopatikana. Acha maneno yako ya kisamiati ndugu yangu. Ushahidi huo ukakatapi na uko hapa jela. Kwa nini ujiongeze wewe? Uza hiyo nyumba ndio salama yako wewe. Au unataka mjomba wako aende kupata matatizo kule nje? Sikiliza Msote, pesa ndio kila kitu. Pesa inaweza kabomoa milima, kavunja majumba. Pesa inaweza ikafukia bahari, barabara ikapita pale watu wakatumia. Kubali bwana, na pesa taslimu, nikupatie pesa, unipe lile eneo, tumalizane vizuri na wewe umalize kesi yako bwana. Pesa sio kila kitu. Bali uadilifu ndio ulinzi wangu. Upati kwa unachokitaka. Wewe ukipata. Sikiliza kuambia. Nimeshakumemeleza sana. Sasa nitaka tuache twende na tofauti. Yaani umeniweka kwenye wasiwasi mkubwa sana. Kwa sababu jana nilipika ugali nilikuwekea hujatokea. Je, nipitia kwanza nyumbani kulala. Vipi ulifanikisha? Ndio nimefanikisha. Naomba nisikilize. Jamani, nimekaa kiuongo. Kazi haiwezi kufutwa. Hapo kubali kudhaminiwa na pesa hiyo itapatikana kwa njia ya kuuza ile nyumba tu, si vinginevyo. Kwa nini unakuwa mbishi wewe? Sasa hapa ushahidi utakuwa umekamilika. Sawa, ninachotaka kukifanya ni utoanye sehemu tofauti. Sawa, tawanya. Sasa tutaona. Wao na mimi hata mnielekea mwezi. Na nataka kuona hizo pesa zao zitafanya nini katika ushahidi. Sasa ngoja tutafute sehemu ya kuhifadhi vizuri. Sawa. Maskini, umekuja kufanya nini hapa? Nimekuja kumwona baba yako ni muuzie ile nyumba. Kweli? Ndio. Haujija na misukule yako hapa? Ya misukule umeiona poko unahitaji. Pita na shati yako kama futa. Umelipenda kwa chini. Pita. Unahitaji nini? Ndio nimekuja tuyamalize. Sasa kwa hiyo umekubali kwamba tuuze nyumba ya mjomba wako? Hapana, mimi sijajia hilo. Sasa umekuja kufanya nini hapa? Ba Monica. Naam. Nakufahamu kama wewe ni mtumishi wa serikalini na hapa pia mtaani unajulikana sana. Ni ukweli. Ukifanya makosa utachukuliwa hatua kali sana. Kwa mfano ukiwa unanyanyasa watu,
mauaji, unaweza kapewa adhabu kali sana. Pia unaweza kafilisika. Mimi sina maneno mengi sana. Kwanza naomba usikize ujumbe. Ujumbe? Ujumbe gani? Kuna maeneo mengine mpaka uje ununue eneo lile. Hapo nikishauza mjomba wangu mimi ataka uje chuki zako hizo. Sasa wamesha mpaka umejipambikizia mikesi ya kuzabaki. Unachotaka wewe kukipata. Ndio ushahidi utakapopatikana. Ushahidi upo upatani na uko hapa jela. Naomba hiyo simu mtoto. Wewe ni mwanangu, Hata kama ukitaka kuchukua hii simu ili upoteze ushahidi, kisha usambaze sehemu mbalimbali kwa kumbukumbu tu. Umefanya kosa. Susan, ungekuja ukagonga geti pale ukasema, baba Monica, baba wa rafiki yangu, nimekuja tuzungumze, tuyamalize mambo haya. Sasa kwa nini umefanya hivyo? Kwa ni kosa hilo? Kwani shida yako ni nini? Ninachotaka kumtoa mjomba wangu ili ujumbe nisipeleke polisi. Sikiliza nikwambie mume wangu. Mimi nachokiona wewe cha msingi hapa, utoke ukamtoa huyo mjomba wake polisi. Ili tumalizane naye kabisa. Lakini ni mhalifu. Tunajua hilo. Kama ana makosa, unafikiri tutafanyaje? Ameshatukosea sana. Sasa unafikiri kitu kama hicho kimetokea na kwa hiyo? Ndio msuri. Twende ndani. Kwa hiyo bwana, karibu sana. Hapa ndio nyumbani kwetu. Najua hujawahi kuingia kwenye sebule hii. Leo ni mara ya kwanza. Asante, nashukuru kwa kunikaribisha nyumbani kwako. Pole sana mjomba. Nashukuru Mungu bwana, mjomba wangu nimerudi salama. Sisi tulishauriana na mke wangu pale, Kweli kabisa. Alitoa wazo mpwa wako pale, baada ya kufanya huruma. Maana tuliona hii jambo linahitaji huruma na kibinadamu na kiutu. Lazima utoke kule ndani. Kule ndani sio kuzuri. Hewa upate yenyewe. Unakaa katu, hewa unaipata kwa juu hivi, unusunusa kama mbwa hivi. Hewa gani? Tukasema utoke kule ndani, urudi uraiani. Sisi ni majirani, tuishi vizuri hapa ndugu yangu. Kwa hili jambo tulifanye kuwa la kifamilia, liishe hivyo kimya kimya kama wanakondoo. Nataka niwapeleke polisi. Susan, polisi tena? Na wewe mjomba leo umesahau kwanza nikwambiaga kitu gani wewe? Nilikwambiaga hivi, ukubatie busara na ufahamu wako kikamilifu, pia na hekima. Utajiri wa maskini ni wema. Sasa mbona unafanya vitu vya ajabu, unaliaibisha mbele za watu mjomba? Usiwe hivyo mjomba wangu, sawa? Sawa, nakuelewa mjomba. Lakini hao wenzetu wanachoamini wao, mtu akiwa na pesa ndio kila kitu. Unajua unaweza kuwa na pesa nyingi alafu kuja kuishi maisha magumu kama mwenyewe ukutegemea. Kwenye hili ili kukufuta majonzi, labda wewe mwenyewe upropose usaidie, tukulipe shilingi kiasi gani, shilingi ngapi tukulipe, ili wewe mwenyewe useme nimeridhika hapa, angalau kidogo yaliyotokea yamepita, jamani tugange yajayo. Mbali na kupatia kiasi cha pesa, lakini pia nitakarabati nyumba yako ile. Unajua babangu nikaona
mimi akili yangu haipo kabisa. Ila mimi kuna kitu ambacho nakitaka kutoka kwako. Maana kama pesa zipo tu. Ni kiasi wewe useme tu unataka nini basi. Nachotaka mimi huyo mwana wa Monica ikifika alfajiri tu amke hapa aje nyumbani kule amsugue mjomba wangu Gaga, naye kaangaika sana kwenye matatizo yangu. Amsugue Gaga, amfulie vikonde vyake hivyo, afagie uwanja pale, mandhari iwe nzuri. Mimi huyo? Mimi ni msafisha mtu mwenye kwanza ananuka, baba mimi siwezi. Unasemaje? Basi kwa mjomba twende polisi. Polisi ya nini jamani? Wewe Monica. Wewe. Unajibu nini? Mimi si ndo mwenyekiti wa kikao hiki hapa. Mimi si ndo babako. Wewe unataka kunipata kichwani wewe mwanangu? Kaa kimya. Mimi ndo nitaamua mwisho. Mimi ndo nitakuwa mtu wa mwisho. Nyamaza. Watu wazima wanaongea, huyu si mtu mzima anaongea. Unamjibu wewe kweli? Amekufundisha nani ndabu hiyo? Nyamaza. Ndio. Alafu jambo la pili. Wewe mama Monica. Nachotaka bwana, alfajiri nawe kama kawaida unakuja nyumbani pale, unatoa vikunguyege mwilini humo, ushanielewa? Unafuafua nguo zangu zilizotoka nazo Jerumani, unanipa yake kweli. Alafu unanifanyia nani wanasema wazungu wale? Masaji yani. Ushaelewa? Ushanifanyia masaji, maisha mengine yanakuwa naendelea. Hivyo una akili kweli? Yaani mimi nitoke hapa nyumbani kwangu nije kufanya wewe masaji kweli? Eti nije kutoe kunguni sijui kitu gani? Mimi siwezi mambo haya. Unajibu nini sasa? Monica siwezi. Kama ni polisi, wewe utaenda? Yaani mimi niende polisi? Alafu nifungwe? Ili iwe nini? Upate mwanaume mwingine, si ndio? Mtumbue raha, si ndio? Unanidharau mimi sasa? Mimi sina maana hiyo. Kwani wewe hujui cheo changu mimi nani? Mimi ni katibu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Vijana na Michezo. Hiyo inajulikana. Sasa je, rais akijua jambo hili mimi nitachukuliwaje? Nimeteuliwa na rais. Unataka nitenguliwe? Alafu utaishi vipi? Nitaandikwa kwenye magazeti, kaishiwa. Itakuwa hivi. Maneno yale, mitandao yote ya kijamii itakuwa hivi. Sinaweza nikafa ghafla. Mke wangu na rais ananiita nitafukuzwa kazi, mimi nitauliwa na rais. Sasa kama unaona mbona hivyo? Nakupa talaka. Mimi sikubali maisha haya. Maisha ya kunipanda kichwani mimi ndio sitaki. Lakini kama Monica au kweli kabisa mimi nitoke hapa nende kwa huko kufanya usafi kweli? Nitakusindikiza. Sasa kama mama Monica yeye anabisha basi si ujumbe tunao twende polisi. Ameshakubali. Sisi tumekubali bwana. Eti mke wangu. Sawa. Mwanangu. Monica tumekubali. Tumekubali sisi. Baba tumekubali. Kama nimekubali. Uhakikishe sasa. Wewe ndo unasindikiza. Kesho asubuhi alfajiri wewe pale, kila mtu akamate jukumu lake, kisha mengine endelee. Haya nyumba mstari siku hizo. Hiyo nini mwenye chupa? Ile soda. Usinywe yote. Malizie. Twende. Sasa bwana, kama tulikubaliana. Halo. Halo. Vipi wewe wangu? Salama mshukuru. Sasa bwana, si tumeona ujue yale mambo ya masharti bwana, alituachane nayo bwana. Kwenye mambo mengine ni majani. Unasema nani mzangu nani? Msote hapa naongea Msote. Msote? Ndio Msote hapa jirani yangu hapa.
Sasa Msote, haya mambo tumeshayamaliza. Tumekubali kwamba kesho sisi tutakuja pale kufanya usafi nyumbani kwako, haina shida yote, na mke wangu atakufanyia massage. Hii jambo tushalimaliza jamani. Mambo gani tena sasa mapya? Mambo haina haja kwenda polisi wala nini. Unajua mimi nina cheo. Nitaharibikiwa kimaisha jamani. Turuhumiane, si binadamu jamani. Kama nimekukosea nisamee hapo nilipokosea jamani. Tuendelee kwa amani na upendo. Sasa bwana, baada ya kujadili na mjomba pale tukaonaje? Hayo mambo mashati bwana tuachane nayo. Sisi wote majirani tuishi vizuri. Kikubwa nyinyi muishi maisha yenu mazuri na sisi tuishi maisha yetu kwa amani. Tusiwe na mambo ya masharti bwana hayo. Yaani unasema kuhusiana na nini? Sijakusikia vizuri mimi hapo. Yaani mimi sijakuelewa vizuri. Nilikuwa yani unasema kwamba tufanyeje? Yani kesho tuwahi asubuhi kuja kufanya usafi au nini? Sijaelewa vizuri mimi. Kwamba mkeo na mwanao si waje nyumbani pale kufanya usafi nini? Mkeo anisugue gaga mimi anifanyie masaji, anitoe vikunguyege. Na mjomba kule amsugue magaga ali mpaka hakikishe mguu wake unakuwa kwenye kiwango kinachotakiwa. Sasa hayo mambo tumesema bwana, masharti sisi tumeyavunja, hatutaki masharti bwana, tuishi maisha mazuri. Sisi wote majirani bwana, afu wote binadamu, huyo sio vizuri. Wewe unaongea ukweli au? Tumeyavunja hayo masharti baada ya kujadili mimi na mjomba wangu. Tumesema bwana, sio vizuri bwana, mtu akikufanyia ubaya naye uje umlipishe ubaya. Kwanza hata kibinadamu mtu unakuwa una unyanyasaji wa kibinadamu. Usikiliza Msote. So kama unaniwekea mtego ili mimi nikatae masharti, baadaye tuna mambo yasikia na kama tuna polisi, defender nimekuja nyumbani au nini? Kwa nini unanifanyia hivyo ndugu yangu? Nafahamu mimi sina amani tena jamani, na mke wangu analia tu muda wote mpaka saa hizi. Yaani wewe uwe na amani. Pia umwambie mama Monica naye moyoni mwake amani zidi kutawala kabisa. Ila kikubwa tu tunaheshimiana mjini hapa. Una uhakika unachosema kweli wewe? Mimi nina uhakika baba Monica. Ushaona bwana? Tushajadili na mjomba wangu. Sasa nyinyi msipate tabu ya kesho kudamka si mje kufanya usafi kule nyumbani. Ndugu yangu, yaani kama ni ukweli unachoniambia, kama ni ukweli, basi wewe una hekima sana yani. Basi amini, niko nachoongea kina ukweli ndani yake. Ila nyinyi mheshimu maisha yenu na sisi tuheshimu maisha yetu. Basi ndugu yangu, chakula cha leo cha usiku uje ukula nyumbani bwana. Sasa mimi naonaje? Na nyinyi mje kuchukua maboga huko. Mama na kutoka polisi. Nikamwambia mjomba wangu apachemshe. Sasa kachemsha mengi na nyinyi mnyakiwe huko. Kama ni maboga basi sawa, tutakuja kuchukua na mke wangu. Alafu tuandalie kama kuna kisamvu au mboga fulani za majani hivi. Mnapenda mboga za majani Basi tutaongezeana magimbi kidogo. Sawa ndugu yangu, sawa. Haina shida. Biashara kuendelea sasa. Asante Mungu. Huyu jamaa ana hekima sana. Angekuwa mtu mwingine yoyote, lazima mlipize kisasi. Lazima mlipize kisasi. Kwa sababu tulivyofanyia sisi. Kwa sababu tulivyofanyia sisi. Pesa sio. Tuishi kwa upendo na amani. Tuishi kwa upendo. Na nyinyi wenzangu nyinyi mnaoniangalia kwenye TV hapa, nasemaje? Mwache kwa majeuri wenyewe alikama za kwangu mimi hoyani. Maana bila msaada mjomba wangu mimi nisingetoka. Lakini pia na nyinyi matajiri, mwache kutunyanyasa jamani, maskini ambao hatuna mbele wala nyuma. Huyo Mungu alikupa wewe utajiri au riziki, ndio kaninyima mimi maskini. Hivyo tunachotakiwa duniani wote tupendane. Maskini amheshimu tajiri, tajiri amheshimu maskini. So kwa sababu una kitu basi ndio jione wewe mkubwa duniani hapa. Hakuna mkubwa, Mungu peke yake na si mtu mwingine yoyote. Asanteni sana.